tuna Simeoni na Ana walikuwepo hekaluni wakati Yesu anapelekwa na wazazi wake, walikuwepo pale. Lakini tunaambiwa katika somo hili waliongozwa na Roho Mtakatifu kwenda kule hekaluni. Leo anakuja Bwana, nendeni mkamlaki. Kwa hiyo katika hili tukiangalia, tunaona kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu wanatamka, wanatangaza, wanakiri huyu anayekuja hapa hekaluni ni Masiha, si mtoto yoyote tu wa kwanza. Ni Masiha, ni mkombozi. Kwa sababu hiyo ndio maana tunasema kwamba sio kwamba anakuja kuwekwa watu, ila anawaendea watu wake katika hekalu. Anaenda kuwalaki watu wake. Huyu mkombozi wamemtambua kwa Roho Mtakatifu, anaongozwa na Roho Mtakatifu, wanamtambua. Na katika hili tukio tunaona upande mwingine Mungu anayekuja kumwokoa mwanadamu, na upande mwingine mwanadamu huyu ambaye katika mahangaiko, katika vifungo mbalimbali anamsubiri huyu mwokozi anayekuja kumkomboa katika kukesha kwa imani. Kwa hiyo Simeoni na Ana wanatuwakilisha, lakini wakati huo huo sisi kama watawa tunawaangalia kwa namna ya pekee hawa, na kila mmoja katika shirika lake. Tunajua kwamba kila shirika lina karama yake, na kwa sababu hiyo karama hizi zote ni za Roho Mtakatifu. Hizi karama zote ni za Roho Mtakatifu, na waanzilishi wetu hawa waliongozwa na Roho Mtakatifu katika kujibu yale ambayo ni mahitaji katika wito. Ndio hizo karama tunazozifuata sisi leo. Kwa sasa tunapoangalia hayo yote, tunajiuliza tusemeje sisi hekalu hilo, na sisi tuchukue nafasi ya Simeoni na Ana, tuongozwe na Roho Mtakatifu kwenda hekaluni kumlaki Bwana. Lakini tunaongozwa na Roho Mtakatifu kwenda hekaluni kumlaki Bwana wapi? Fukayosi, Tegeta, au Bahari Bichi, au wapi huko, au Chalinzi? Hapana. Tuongozwe na Roho Mtakatifu kwenda kumlaki Bwana ndani mwetu, kila mmoja wetu. Kwa maneno mengine, kama Agustino anavyotumia lugha ya ingia ndani mwako, utatambua kwamba wewe umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Anza safari ya kutoka kwako, na unapotoka utaangalia wenzako, utaona hawa ni sura na mfano wa Mungu, na kwa sababu hiyo utakuwa ni mtu wa kusoma alama za nyakati, na utaona kwamba watendee inavyopasa, kwa sababu sura na mfano wa Mungu. Kwa sababu hiyo hekalu la Mungu ni sisi. Kristo anakuja kutulaki huku ndani kwetu. Tupo. Hili ni tafakari ambayo pia moja lazima jiulize. Hivi nipo hekaluni? Kristo anapokuja leo kunilaki, nipo? Ananikuta mimi ni Simeoni, mimi ni Ana, naongozwa na Roho kuingia ndani ili ni mlaki Bwana. Na katika kumlaki huko, si tu kumlaki kwamba amekuja ni mtangazi, huyu ni Masihi, huyu ni Kristo, na mimi kama mtawa nimebatizwa, lakini nimfuate Kristo huyu kwa ukaribu zaidi katika kuishi mashauri ya Injili: ufukara, usafi wa moyo, utii. Niishi kama yeye. Sasa namfuata kwa ukaribu zaidi. Kwa maana anaponyanyua tu mguu wake pale aliponyanyua, na mimi naenda kuweka wangu.
lakini tunaelekea wapi? Kalvari kwanza. Tunakoelekea nani? Ijumaa Kuu. Alafu kutoka Ijumaa Kuu ndio tunaenda Pasaka. Pasaka ya milele kwake. Lazima tuangalie hivi. Kwa hiyo tunaingia ndani mwetu sisi na kujiangalia, je, kina Simeoni? Je, sisi na kina Ana tunaongozwa na Roho Mtakatifu katika haya tunayomwahidia kila wakati? Na au tukifunga dalili za daima sasa ilikuwa kwenye malezi. Wakati sana unapokuwa kwenye malezi, unapokuwa chini ya walezi, unaweza ukaona labda walezi wananisumbua sana. Leo wataniambia, leo umekosea, leo umefanya nini? Nenda unovisi, Mungu anisaidie. Namaliza hapo nadhiri za kwanza, nadhiri narudia naomba tena kwa ajili ya nadhiri za daima. Nikifunga za daima sasa nimemaliza wito. Kumbe ndio unaanza. Kumbe waza wakakwambia sasa wewe umemaliza mwendo, bado ndio unaanza mwendo. Sasa uombe sasa kwepa vigingi mbalimbali, kwepa mishale mbalimbali ili uweze kufikia malengo yako. Lakini unaweza kujisahau sasa nimefika. Ukaishi isivyo. Na ukaishi ukawa kituko. Na katika hilo tukiangalia ndio maana nasema kwamba sisi kama watawa lazima tuongozane, lazima tusaidiane, lazima tupeane moyo, lazima tufarijiane, kwa sababu mwenzetu mmoja kianguka tu tunazomewa sisi sote, na kwa nini aibu yote sisi sote. Kwa sababu lazima tusaidiane. Ndio maana katika haya sisi kama watawa tuna kazi kubwa. Na kazi kubwa ya kwanza kabisa kujitoa bila kujibakiza kwa Kristo, kama yeye mwenyewe alivyofanya. Sababu ndio maana tunapojiweka wakfu, sasa tukufuate kwa ukaribu zaidi. Kwa tunajiweka wakfu, na tunapojiweka wakfu tunajitoa bila kujibakiza. Lakini tupo katika ulimwengu huu, na tupo katika jamii hii. Na wakati mwingine tunasema ni katika jamii ambayo ina mvutano mkubwa kati ya mbingu na dunia. Mbingu inadai hiki na dunia inadai hiki. Na katika dunia matumizi kila kitu kinachoonekana kwa ajili ya matumizi. Ukizubaa hata mwanadamu anatafsiriwa kwa matumizi. Na kwa sababu hiyo ndio maana anaweza kafanywa anavyopanga, anaweza kapigwa, kafanywa nini, lakini yote ile tafsiri hiyo katika ulimwengu hakuna naye jali mwenzake. Na naweza kama ni ulimwengu uko hivi, ndio nasa kwa mvutano wa mbingu na dunia. Dunia ndio inadai pata rundika vitu wenani. Lakini kama mtawa mimi niko pale, mbingu inanidai ufukara. Mbingu inanidai kuishi mashauri ya Injili, kumfuata Yesu Kristo kwa ukaribu zaidi. Katika mashauri haya ndio yatanifanya niwe karibu na yeye. Dunia wakati mwingine inanigusa, na wakati mwingine sasa ndio maana naweza nikakiuka ukashangaa niko mbali, na nikawa mbali nimetumbukia huko duniani, nimesahau mahitaji ya mbingu. Na nikisahau mahitaji ya mbingu inakuwa shida kubwa. Kwa hiyo kila mara nafanya yote kama wanasema makemikali, Waingereza wanasema makemikali. Nafuata tu. Sasa hivi tunaenda kusali, basi tunaenda hivi. Na wakati mwingine niko mezani naona simu yangu inabidi iwe hapa karibu. Na wakati mwingine hata nikiwa mezani, sasa nikiwa mezani chakula cha pale kinakuwa kama nikaashiria cha karamu ya mbinguni. Na kwa sababu hiyo watu walio pale chakula kile wanachokula lile ni tendo la kijumuiya. Lakini ningependa niangalie ujumbe ulioingia kwenye simu yangu, kwenye WhatsApp. Niangalie nani ametuma picha gani kwenye Instagram.
Niangalie kitu gani? Angalie hivi, matokeo yake unashangaa kila mtu yuko busy kwenye simu yake. Sasa jumuiya iko wapi? Na mtawa ni mwanajumuiya, na mwanajumuiya yule anayeishi na anakuwa ni sura na mfano wa Utatu Mtakatifu, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Utatu huo mmoja usiogawanyika. Lakini Mungu huyo ambaye ni utatu ni Mungu pamoja, na kwa sababu ndio chanzo cha jumuiya zetu na kitawa. Na kwa sababu hiyo ndio maana kuungana, kukaa pamoja, kufanya matendo ya kijumuiya kusaidia. Au mahitaji ya jumuiya. Tunaona wewe ukasome, nimepata doctorate mimi, kwa hiyo siwezi nikashika sufuria ya jikoni. Ndio leo. Na kwa sababu anayepika huyo hajasoma. Dharau, kiburi vinatulengea vyote hivi, kusahau malengo, kusahau wakfu tuliowekewa kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya Kristo. Alijinyenyekesha mpaka akafa, yani mpaka pale msalabani, akapata mauti pale msalabani. Ndio hiyo. Na ndio maana katika mvutano wa dunia na mbingu ambao tunauona katika ulimwengu huu, ambao katika huo mvutano katika dunia huko na ubinafsi zaidi, lakini katika mbingu itufanye tuwe pamoja zaidi, tushirikiane na kila mmoja mwenzake ni ndugu. Na ili kufanya hivi tunahitaji kuongozwa na imani, tunahitaji kuongozwa na ujasiri wa kwamba hapana hiki, hapana dunia hii, lazima niwe na ndugu zangu. Kwa hiyo lazima tuangalie ni Roho Mtakatifu anatuongoza. Na katika hiyo lazima, ndio maana tunasema kwamba nimeongozwa na huyo Roho katika mvutano huo. Nimekuwa ni mtu wa kusali hata katika mazingira hatarishi, kusali. Na katika kusali katika mazingira hatarishi, upande mwingine naangalia msalaba, niwe chini ya msalaba na mama Bikira Maria, ili Yesu anaponiona akiwa pale msalabani anasema, mama tazama mwanao, mwana tazama mama, chini ya msalaba. Kwa naangalia hivi, niko chini ya msalaba katika mazingira magumu haya, niko chini ya msalaba. Na msalaba huu si kwamba ni kitu kigumu, kwamba ni kitu ambacho kinanikatisha tamaa, bali ni kitu ambacho kinatia nguvu, kinanipa faraja, ni bendera ya ushindi kwa sababu naibeba naenda. Lakini upande mwingine macho yangu yanaelekea kwenye tabernakulo, yanaangalia kwenye tabernakulo, nipate nguvu, ni ulapo mwili wa Bwana. Anitie nipate nguvu, niwe na afya ya kiroho, niweze kujongea kitubio. Na katika kujongea kitubio na mkuta Yesu Kristo naye nipatanisha na ndugu zangu, ananipatanisha na Mungu. Na upande mwingine tena nimpokee huyu mtakatifu wa watakatifu katika maumbo ya mkate na divai, nipate nguvu ya kwenda hiyo. Kwa hiyo unaona hapo, tunaona kwamba kwa kuangalia yote haya kwa chini ya msalaba, macho yetu kuyaelekeza kwenye tabernakulo, kumuona Kristo Ekaristi Takatifu. Kwa upande mwingine tena tunaona kwamba na tunakiri kwamba ni Mungu ndio chanzo na lengo la kila kitu na maisha yetu. Basi hayana maana ndakuwa kama nimejiunga kama wasema washabiki wa Yanga, basi na mimi kama mshabiki wa Yanga, mshabiki wa Simba ndio kama mshabiki wa Simba tu, lakini niko mbali. Kwa sababu hiyo ndio hiyo, na muangalia Mungu ndiyo chanzo na vile vile ndio lengo la maisha yangu, kama yule niliyoweka wakfu, na kwa sababu hiyo namfuata yeye. Na katika hili sisi ni watu wa muhimu sana katika ulimwengu, na katika hayo yote ni sisi ambao tunaupa maana ulimwengu. Ni sisi kwa maisha yetu, kwa kujitoa hivi, tunatakatifuza ulimwengu na tunaupeleka kwa Kristo. Na ndio maana
ni lazima tuangalie kwamba kuna upotoshaji wa namna ya kumwelezea mwanadamu. Wakati mwingine kuna dharau kubwa. Yule anayejua kuongea sana, yule ndio anachukua nafasi. Na ndio maana tumeangalia katika upotoshwaji huu, katika ulimwengu huu, tunaona kwamba watu sasa hivi tunajua kwamba ili tumjue, tunasema kwamba tumeumbwa tumjue Mungu, tumpende Mungu, tumtumikie Mungu ipasavyo, mwisho tufike kwake. Tumjue Mungu tunahitaji elimu. Kwa hiyo tunajua aliyesoma na jinsi tunavyoendelea kusoma maandiko matakatifu, tunajiendeleza na kuelewa mafundisho ya mama kanisa, tunamjua Mungu vizuri. Lakini katika ulimwengu wa leo, kutokana na upotoshaji huu, mwanadamu ameweka pembeni hata elimu yake. Leo mwanadamu mwingine anakuwa juu na kujitangaza Mungu, anaabudiwa, anahitaji sifa, anahitaji kusifiwa kuliko vyote. Hayuko tayari kukiri kwamba mimi ni mdhaifu, mimi ni mdhambi, nahitaji msamaha. Nipo hapa ni kwa sababu ya huruma ya Mungu. Huruma yako Mungu ndiyo inanifanya niwe hivi. Ukinigusa kidogo tu mimi sina maana. Haya ndio yanayoendelea katika ulimwengu wetu huu. Na ndio maana tunapoteza mwelekeo. Na katika kupoteza mwelekeo hatuna maendeleo. Hatuwezi tukawa na maendeleo kama hatuwezi kukiri madhaifu yetu. Hata sasa unakaa sehemu fulani wanakuambia umekosea, lakini kwa sababu watu wanakuambia umekosea, unaona wanakuonea. Uko tayari kukiri. Unyenyekevu kwa. Hili ndio tatizo lilipo katika ulimwengu. Na sasa wale ambao wanasifia kwa sababu anaweza kupata hela, mtu mwingine anahonga ili asifiwe, ili apate sifa. Sasa anapohonga ili asifiwe, na wale hawajui kama wanaharibu ulimwengu, wanaosifia ovyo. Wanaharibu ulimwengu, wanaharibu maendeleo hawa. Ili tuweze kwenda mbele kiroho na kimwili, lazima tuambizane ukweli. Umekosea. Na wewe naye ambao ukweli unauma, uwe tayari kusema ndio, naomba msamaha, msamehe. Wengine wanasema kwamba tu najitutumua, hatuwezi kaenda mbele. Hatuwezi kaendelea. Na tunamziba Mungu na hatumpokee katika maisha yetu. Ni tatizo hilo. Na ndio maana ili tuweze kuwa msaada sisi kama watawa, msaada katika uinjilishaji, katika utume wetu, si kwa sababu tunaenda nje kwenda kuongea na watu, si kwa sababu tunaenda kutoa katekesi, hapana, ila kuziweka jumuiya zetu ni mahali pa Mungu. Sisi kama watawa tunaheshimiana katika jumuiya zetu, tunapendana katika jumuiya zetu. Ni utume mkubwa na ni utume wa kwanza, kupendana sisi kwa sisi katika jumuiya zetu. Sasa tunapopendana katika jumuiya zetu, hata tunapoenda kufanya utume tunashirikisha yale tunayoishi. La sivyo tukiishi tofauti, tunapigana, tunanuniana ndani, alafu tunafanya utume huko nje, ni unafiki tu. Tunaenda kufanya unafiki. Maonyesho. Tumevaa kama wakati ule tuko tunavaa mabarakoa. Unavaa mabarakoa, ukivaa barakoa ueleweki sura yako. Hata walikuwa wanakuwa nakudai ukapita na barakoa wako, hata alijua kwamba huyu jamaa ndani dai. Umebadilika kabisa. Unakuwa na sura ya ajabu, unasema ni nyani, sio nyani. Sijini nani haieleweki. Kwa sababu ndio maana utume wetu wa kwanza ni katika jumuiya zetu. Usifanye ziwe mahali patakatifu pa Mungu. Alafu utume wetu wa pili sasa kushirikisha tunayoyaishi
na tutauvuta ulimwengu na tutakuwa kama wanasema kwa models wa maisha. Na katika historia ya kanisa tunaona hii. Mwanzoni wafia dini walikuwa ndio kama wanasema kama model wa Ukristo, kielelezo, wanaangalia wakaona kwa sababu wale ndio kielelezo cha Ukristo. Haya, hakuna wafia dini tena, kuna uhuru wa kuabudu. Hata waliokuwa wanaogopa kuingia Ukristo wakaingia, na wapagani wote wale hata wale wakaingia. Baada ya hata nani atakuwa kielelezo? Wakaanza msemo wa fuga mundi, kimbia ulimwengu. Wakaanza wamonaki waliokuwa naenda kwenye majangwa mle nini. Kwa sababu wale wakawa ni kielelezo. Kwa watu wanaenda kwenye hija, wanaenda kuangalia hawa. Kwa jumuiya zetu zile sehemu ya hija. Watu waje kuangalia, tutaangalia watawa wale wanavyoishi hija. Wanafika pale wanafarijika. Na katika hiyo tutavuta mito mitakatifu vile vile. Afadhali mtoto wangu kama dai nilee mtoto wangu aweze kwenda kule. Lakini kila siku tunaona wao wanapigana. Tukanana wakati fulani hata mbele ya watu. Sasa mtoto wangu huyu aweza kama mtawa kupoteza muda, fadhali aende kafanye kazi nyingine. Kwa tunaona kabisa kwenye ulimwengu huu Waingereza sasa kuna gap kati ya imani na maisha. Wakati mwingine imani inaonekana kama vazi. Sasa hizi naenda kanisani, nivae vazi la kanisa. Kwa sasa vazi la kanisa ni imani. Natoka kanisani, mimi ni mwanasiasa. Kama mwanasiasa, Kristo pembeni, vazi lingine. Kwa nasema uongo, nadanganya watu, nachangia kutesa watu, nafanya dhambi ya jamii kwa kuvuruga watu, kupotosha watu. Nikienda kanisani, vazi la imani. Ndio mtu anaishi maisha ya aina mbili. Hao ambao walisoma mambo ya biolojia wanasema amphibia. Nchi kavu yumo, majini yumo. Sasa haeleweki kwa mtindo kama huu. Sasa inakuwa hivyo katika ulimwengu wa leo. Nikiasi kwenye siasa nafikiri sio Mkristo. Nikienda kanisani naonekana sasa ndio Mkristo. Kumbe ni yule ambaye anamtangaza Kristo, nimtangaze Kristo nikiwa kanisani, nimtangaze Kristo nikiwa kwenye siasa, nisiseme uongo, nisichangie kutesa watu. Ndio msaada kwa watu katika kumtangaza Kristo Masia, mkombozi. Nifanye hivi. Kinakuwa kinyume. Ndio tatizo katika ulimwengu wa hiyo. Ndio tutaliunganisha aje? Huo mshimo huo utajazwa. Kwa sasa sisi watawa tuna kazi hiyo. Kujaza mshimo watu waelewe. Huyu uwezo kwa mtu huyu aweza katenganishwa. Huyu naye muona huyu ndio huyu yule mwanasiasa. Kwa hiyo akiwa kwenye siasa ishi Ukristo wake. Akiwa kanisani huyu hivi ni Mkristo huyu, mtangaze Kristo. Ndio kazi tulio nayo. Na ili tufanye haya tunamuomba sana Mungu atusaidie. Ili tuweze kufaulu hiyo. Na ndio maana leo hii tunashambuliwa sisi kama Wakatoliki, tunashambuliwa kwa ushabiki, na hata wengine wanajidai ni Wakatoliki wanaingia huko. Mkatoliki gani? Tunaona hiyo. Mtu anasema sijui parokia Mtakatifu Mapendo, si parokia Mtakatifu Mapendo ni nani? Ningetaja jina langu, ningekuwa mimi paroko hapa, ningesimama ningesema mimi sina mtu kama huyu. Ningefanya uchunguzi kwenye jumuiya zangu zote, yupo mtu huyu ambaye kweli amepata katekesi ya Ukatoliki huyu. Yanashangaa mitaani huyo anahalalisha yale mabaya yale kwa kutumia imani. No. Ningepekua kusimama kabisa kusema jamani 1, 2, 3. Hakuna mtu huyu ambaye anaitwa ana mamlaka anasema sisi tunaamuru nini. Anafanya mafundisho huyo kweli. Analeta mambo ya siasa na anachomekea humo.
kuharakisha kwamba wewe ni Katoliki 1 2 3 nataka 1 2 3. Hili ni tatizo, ndio ulimwengu wetu wa leo. Tuko juu tu. Na ndio maana sasa tukamlaki Bwana ndani. Na huko tumtangaze. Na jumuiya zetu zote zinaanzia huko ndani. Roho zetu sisi zinapomtafakari Mungu, tunakutana kwa Mungu. Wote roho zetu ziko kwa Mungu, zinatafakari kwa Mungu. Tunakutana kwa Mungu. Na tunapokutana kwa nje kimwili, tunaona tunasalimiana, na tabasamu, na furahi. Ni matokeo ya ndani. Kwa jumuiya ya ndani ndio inayozaa jumuiya ya nje. Na kwa sababu hiyo uwepo wa mwenzangu ni muhimu kimwili na kiroho. Tuweze kupanga mambo yetu ya jumuiya yetu, tuweze kupanga mambo ya shirika letu liweze kwenda mbele. Ni muhimu tumuombe Kristo ambaye tunamlaki hekaluni atutie nguvu katika utume wetu katika ulimwengu huu ambao umejaa dharau, kiburi na wakati mwingine ufisadi. Matokeo yake mateso na manyanyaso kwa watu wasio na hatia. Tumwombe huyu atutie nguvu katika utume wetu, turejeshe ulimwengu kwake kwa kuishi inavyotupasa kama wadau, na maisha yetu yawe mahubiri kwa watu wengine. Tumsifu Yesu Kristo.